kabati utoria ni wala somun sharingia haruma shikudisha ho emarche eshimbesha wabuvuni wajunda wanu iliwashinde wa wahunze kiasi hapo Marhaba. Ninge nafia mwashi ndo shitukuku cha bubuni. Ija na utowaze kashne ikao numengo limwe msaada. Ikao mtoto haku nadam Fatuma Iliasa aforme wanumakupia bubuni ahujando wafanyeze kashne zini ilishinde ziwane nengwana. Benge de namna hiyo gari parao hajiku naudu wosahanda ijumbe banu ahuja rifanye jo propro yune propro au no wana kuni na uje desinfecte e shino shino kautawa e mabibi marhaba marhaba nenji ngashukuru yao wanuandu kao wase wako wahini wafanyaye na zaidi hao nimebade ni wachi kukato uzamba angalia ni mblogarini ya unika funde ya yao ewa marahaba marahaba mruka doola hasana wakana baraka marahaba eni mri ya jundra ya makatianu wamu akabanda randi sao yabuke ja uswa mru maksusu shade nijue jihunda wanava ngu nikuwe ya ha marahaba marahaba inde shindo shawa kukuni wala shindo shawa kukuni wase wahatu sawanu wale ngele kumbeda hawa marahaba Ende na kusiribie zekashne au jaili ya Mwenyezi Mungu aliitwa ni nene kungulinu au wade unu bao kushika Ahenji sambari doka zekashna zinu Era ya tukaza enjema deka hakuwa ayamia ndia kazi au kafi basi wanadamu marhaba nde shingo sha home jiwa bubuni ikaunga rwanda Mwenyezi Mungu ya shihifadhi ya jeni wa zata hatu heni mbria hunde kutia usiku ya hale kama rame insha Allah sebo Isa Zuhamba Yabwa maudu Maudu na kutakia ura hakuwaru Eni johuja huja nikuwe kashnea ya Marahaba Mahimi Mahimi Aizo, karimparao ni hamume hamushe Ahuja mauduri teura hafu wa handi sabanu shindoni Yesa handa kami Darju handi sautade peleu Nisha wa utara Diaspora ya hatu Namke makini Baze nungu mzifanyao Mwenyezi Mungu jiwanizo Nado hisha hautaza ele mungulinu litinjoo wa vuvuni litinjeme silamu pia. Haizo na mkazane baka mjalata shanga mjoo wa nema vuna wa rjoo wa sili mnyezi mgu hasonzi pia rikema silamu kama mgwabeti. Ya jailie zema likaunga mzito hao hausaidia hauhisha hauwaha hauhuma. Jaini yaka yu sadaka ya hani Auka sadaka yeke rora wala yeke biridatu Insha Allah ta'ala Ebenge wazaza hatu Wazewa hatu Mazuki watu kawo Kamjihun rao iho bonze Hema halakia
imbeshe nani marahaba na singa shukuri yao ze juhudi mkuzahanyu ikao mhimi gaji wa shazero wa zanyu gizovanu awisha awifadhi wa mjua hukuni no wade wa corona ikao kona uvira ze partisinu kona uvira rumu mjua hakuunu ne miji majiga ne miji pia ne kumali pia kumare yezimbia jendi eni wadu ikao wende na uzingarono wade unu mnyezimbia wabonezi wa hapa mnyezimbia wa rehemu insha Allahu ta'ala. Inungio wachibu hatuju, korona riwane na ehamvu. Narcizi renge hawangu. Korona ni kwene sharisha hao, wade nto uju wadalao. Mbio za hema tabibu, we miwaribe senuo. Nanyaswia, warinikazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jifadhi, uhifadhi wa wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jifadhi, uhifadhi wa wasaya. Hanganje ritinikane mihono, mahadisi jibe panzala metera. Tisa mwe tiko hoe usoni mwe mwana nyuho. Donya suya raniki wazo. Aye holambe korona limshinde, mwanadamu jifadhi uhifadhi wa wasaya. Aye holambe korona limshinde, mwanadamu jifadhi uhifadhi wa wasaya. Mihono narihoseha daima, mutanyiho bangazola muziani. Wejiona mlemevu bakihoda honi haho. Donya suya raniki wazo. Aye holambe korona limshinde, mwanadamu jifadhi uhifadhi wa wasaya. Aye holambe korona limshinde, mwanadamu jifadhi uhifadhi wa wasaya. Corona, le caravage de Dieu commence à frapper. Inungio wachibu hatuju, korona riwane na ehamvu. Narcizi renge hawangu. Korona ni kwene sharisha hao, wade nto uju wadalao. Mbio za hema tabibu, we miwaribe senuo. Nanyaswia, warinikazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jifadhi, uhifadhi wa wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jifadhi, uhifadhi wa wasaya. Hanganje ritinikane mihono, mahadisi jibe panzala metera. Tisa mwe tiko hoe usoni mwe mwana nyuho. Donya suya raniki wazo. Aye holambe korona limshinde, mwanadamu jifadhi uhifadhi wa wasaya. Aye holambe korona limshinde, mwanadamu jifadhi uhifadhi wa wasaya. Mihono narihoseha daima, mutanyiho bangazola muziani. Wejiona mlemevu bakihoda honi haho. Donya suya
rani kiwazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Corona, le caravage de Dieu commence à frapper. Inungio wachibu hatuju, corona riwane nae hamvu. Narcizirenge hawangu. Corona ni kwene sharisha hao. Wade nto uju wadalao. Biyo zahema twabibu, we miwaribe senu. Nanya suya warini kazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Anganje ritsinikane mihono, mahadisi jibe panzala metera. Tisamwe tiko hoe usoni mwe mwana nyuho. Nyonya suya raniki wazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Mihono narihoseha daima, mutanyiho bangazula muziani. Wejiwona mlemevu bakihoda honi haho. Donya suya raniki wazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Corona, le caravage de Dieu commence à frapper. Inungio wachibu hatuju, corona riwane nae hamvu. Narcizirenge hawangu. Corona ni kwene sharisha hao. Wade nto uju wadalao. Biyo zahema twabibu, we miwaribe senuo. Nanya suya warini kazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Anganje ritsinikane mihono, mahadisi jibe panzala metera. Tisamwe tiko hoe usoni mwe mwana nyuho. Nyonya suya raniki wazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Mihono narihoseha daima, mutanyiho bangazula muziani. Wejiwona mlemevu bakihoda honi haho. Donya suya raniki wazo. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Aye holambe, korona limshinde, mwanadamu jihifadhi, uhifadhi o wasaya. Corona, le caravage de Dieu commence à frapper. Inungio wachibu hatuju, corona riwane nae hamvu. Narcizirenge hawangu.
Corona ni kwene sharisha hao Wade nto ujua dalao Mbio za hema tabibu we miwaribe senuo Nanya suya warini kazo Aye holambe corona limshinde Mwanadamu jifadhi uhifadhi o wasaya Aye holambe corona limshinde Mwanadamu jifadhi uhifadhi o wasaya Anganje ritsinikane mihono Mahadisi jibe panzala metera Tisamwe tiko hoe usoni mwe mwana nyuho Nyonya suya raniki wazo